Your prominent surgeons, Wawija and Weyomba, Wawija stammers. But there is a man called Mirundi. I hear him talking about this issue. Yalimu college in 7 years ago. College in one. Chairman in a Janava to Kirina. Yawan. Mirundi will be finished within a very Yawan one day. He moved out to the Sibayina. I want him to prove one. I proved it to him. To kunga bamu state house, I became more. That is power. That is jaku msebe. Two, to suffocate me. Aganaba kakaba no kumpasent. Nzije mufuka mili. We had money. You were getting money. A former getting money. I'm a former newspaper vendor. Zeneru wabogo. Tusiyaringa. I'm arrogant. Tali indaba kufu. Tumusiku na muka. Buri ne muguru. Siri ogera kona wabogo. Jaka na mumale mwabu jozo. Nono katabane kakwa juju. Kajeko polo kula mbaka. Beba kaso mutwe. Mami tamale wala kunga mansenga wa kuwa sente zobu lunye nyo. Neba kula chichi ya gala. Echo kutegula. Yes. Nzeye mizinga jangu. But it is sent. Olini ngalichuka. Bajiri nzinkulika liche ya. Katiko wabu yankutuma banyi zomutuma. Tigendo letendiga. Gaya andali. Gaya magura satu ya bitiga anaji jau. Zingiri wafu yankule mikolo. But it is sent. Bategule. Hii bategule. Nika tuwe tukua atakana. Tukua atakana mungalu mwata mwini. Olimi lugenda kuchuka mwawo. I'm helping them to bring money. But it is sent. Nisi kumpa mwini. Nema mitama. Like I don't want to go. Kwa kuwa sent.